katika mkutano wa leo sisi tuko na mtu ambaye sitomwita sasa. Yeye katika mpangilio wa UDA yeye ni namba 4. Wa kwanza ni Mudhama kama chairman. Wa pili ni Veronica Maina kama secretary general. Wa tatu ni ndugu yetu Mingo Magara kama treasurer. Wa nne organizing secretary anaitwa Karisa Nzai ambaye ni hapa. Lakini nitamwita mwisho. Manake yeye anachosema ndio mtizamo ya chama. Karisa akishakwambia hii ndio mtizamo wa UDA, usiende kutafuta mtu mwingine kumuliza. Hichi ni chama chenye nidhamu. Hakina brokers, sijui sidekicks, sijui kila mtu anafanya mambo yake. Chama kikishasema kinapitisha uamuzi yake kutoka uongozi wake. Hatukuchagua hao viongozi kuwa masanamu, wao ndio wanaendesha chama. Sasa nitaenda kwa kitengo kingine cha wagombea wa viti cha uwakilishi bungeni kwa kina mama. Japokuwa naomba kura anawakilisha kina mama, lakini anawakilisha kila mtu katika kaunti. Sababu ya hichi kiti ni kuhakikisha tumeongeza uwakilishi wa kina mama ndani ya kaunti, ndani ya bunge la kitaifa. Sababu ili waweze kuzungumzia masuala ya sheria na kanuni zote zinazotungwa ndani ya bunge. Na wako wagombea wanne ambao watatu ambao wameandamana na sisi leo. Na wawili wametoa udhuru. Mama yangu, rafiki yangu, mtetezi anaitwa Miraja Bilai ametoa apology. Udhuru. La pili anaitwa Taisir Ilham pia ametoa apology. Lakini yule yuko nitaanza naye leo. Maana yeye anazungusha. Nitaanza na mama ambaye hataki kutambulishwa sana. Yeye ameshughulika sana katika masuala ya kina mama. Yeye ni katika wa viongozi wa maendeleo ya wanawake, ndugu yetu Afia Rama. Kina mama hai. Kina mama hai. Vijana hai. Vijana hamjambo. Vijana wangu mko poa. Nafurahi kusikia mko poa. Mimi niko hapa kwa sababu hichi kiti kinachaguliwa na watu wote. Sawa eh? Japo kinapiganiwa na mama lakini kinapigiwa kura na watu wa? Na watu wote. Kwa hivyo hata kura ya vijana ni muhimu sana. Sawa? Vijana natumai mko sawa na mko na kura, si ndio? Sawa, wakati ukifika tunasema lazima tubadilishe uongozi, si ndio? Maneno maisha saizi yametuchanganya. Ni sawa? Hakuna kazi. Si ndio? Vijana biashara mtaji hakuna. Si ndio? Hata mtaji wa kuuza mgoka pia hakuna. Sasa wakati nikiingia kama mama lazima tutainua vijana. Tunaelewana? Lazima tutawainua vijana kwa sababu vijana ni viongozi wa kesho. Sawa? Mumeona hapa nyuma yetu kuna vijana wadogo wadogo wanasimama, si ndio? Kwani wale wana nini na nyinyi mna nini? Si yote mko sawa? Sasa vijana wangu nawaambia hivi. Kazi zitapatikana tutakapobadilisha uongozi. Sawa? Uongozi ukibadilika vijana nyote mtakuwa na kazi. Vijana nyote mtakuwa na pesa ya kufanya biashara. Sawa? Kina mama mpo? Kina mama wangu mpo? Tunasema hivi, uongozi wa Sarai utakapoingia, kuna pesa inatoka juu. Si Machimakwa ametufundisha hapa. Utakuwa na hustler fund, si ndio? Hiyo hustler fund imekuja kuinua wale watu wa chini. Sawa? Hatutaki kuinua vigogo, tunataka kuinua wale watu wa chini. Kina mama mjengewe vibanda ambavyo ni standard, ambavyo vina stima ili muweze kufanya biashara mpaka usiku. Ni sawa? Kina mama najua nyinyi mnalipa school fees, si ni kweli? Kina mama najua hamupati basari. Si ni kweli? Sasa mkiinuliwa kisiasa na mkiinuliwa kibiashara, basari
madirekta, hata vijana wetu mkijiunga kwa magrupu na muweze kujiregister kama kama una kampuni, lazima mpate tenda. Sawa, tutawafundisha. Tutawafundisha, tutawaletea kazi, mkipata tenda mujenge mabarabara, mujenge maofisi ili muweze kujiinua kimaisha. Na hivyo tukiandoa wamewadanganya wale ambao wako kwenye uongozi. Kweli ndio? Eh. Sasa kile kitu tunasema vijana, tunajua hii hamasa yote ni kwa kuwa hatuna kazi, si ndio? Hata sisi tuna watoto kama nyinyi, si ndio? Lakini mama akiinua kijana na vile lazima kijana ainuke. Tutawainua kesho. Tubadilisha uongozi. Sawa? Tubadilisheni uongozi watoto. Tukibadilisha uongozi kila kitu kitakuwa sawa. Kina mama nasema hivi, tunahitaji maisha bora, si ndio? Tunahitaji education, si ndio? Tunahitaji elimu ya kueleweka. Lakini tukiendelea na huma maana maisha ambayo yako sasa, hatuwezi kupiga hatua. Tunaelewana? Hiyo tunasema ni bottom up. Nipeni kura za Ruto. Nani atanipa kura za Ruto hapa? Tuonesheni kura za Ruto hapa. Naomba kura za Hassan Sarai. Mtatupa eh? Haya. Naomba kura za Mohamed Amir ambaye ni senator. Tuko juu. Naomba mwisho kabisa, naomba kura ya mama Afya Rama. Afya akiingia kama women rep, maisha yatabadilika. Na si uongo. Kijana, ake Mungu wale kina mama wanataka kusikiza viongozi wa kina mama wenzao. Hao watawafanya, wanataka kuwachagua wa kina mama. Ah, msiwasukume watoto wa shule. Watoto wa shule usiwasukume. Ah. Lakini kwa sehemu yako, hakuna mtu atakusukuma lakini tafadhali. Hakuna mtu atakusukuma lakini tafadhali. Acha kina mama waone viongozi wa kina vijana, mmoja mkisonga nyinyi au wengine watasonga. Haya, sio mtu ni wewe. Haya, sawa. Haya. Tafadhali, waache. Kuna wale kina mama wengine pale, ndugu yangu. Wale kuna kina wale kina mama wamekuja kuanzia saa 8:30. Wamekuja kuanzia saa 8:30 kuja kusikiza haya maneno hapa. Haya, asante sana. Sasa nitakwenda. Sasa wewe hiyo maneno hiyo unaleta hapa nini? Sasa tunaenda kwa mgombea mwingine ambaye yeye pia ni msichana mdogo. Hata hao wanaweza, hao vijana hao wanaweza kufikia. Niwakilishe kule mimi wakili Fatma nikiwa na gavana wetu Sarai ambao pia yeye ni mwanasheria. Kipevu, mambo yatakuwa mazuri. Mupo? Mimi nataka kuuliza maswali. Yule ndiye mchagua anafuatilia kama pesa zenu zinafika huko. Nataka kuuliza swali la pili, zile shule zilikuwa hapa zimeboreshwa? Na swali la tatu, hapa zahanati zilizopo zinastahili hadhi, zinaangalia hadhi za kina mama na vijana?
kinara wetu Ruto na gavana wetu Sarai na mama yenu Fatma. Walioko chini kuanzia chini kwenda juu. Hebu twendeni bottom. Bottom. Siwasiki bottom. Bottom. Kura za Ruto ziko wapi nione mikono mimi wewe? Kura za gavana wetu Sarai ziko wapi? Amirge, amirge, amirge. Ya ananga. Kwa hivyo kwa hayo machache na waomba kura zenu na dua zenu. Asante. Asante sana. Sasa yule mgombea wa mwisho pia ni mtu muhimu sana, ni mama, ni mzazi, ni mhubiri, ni mkereketwa wa haki za kibinadamu, ni mambo mengi, lakini atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe. Ni dada yetu Esther Koskei ambaye atatufungia hii uwanja. Nawania kiti cha women representative Mombasa County.
nimekuletea kikundi chako mjakiona. Naona unachoka sana. Haya. Sasa tumebakisha waongea kama wawili ama watatu. Sasa nitamwita mmoja na wagombea wa kiti cha Senate, ndugu yetu ambaye yuko hapa, Mohamed Amin. Niko na message ya wamama, tafadhali tutulieni kidogo. Tafadhali. Sawa. Haya, tutulieni. Unajua hii maneno ya senator si maneno ya mchezo jamani, unajua? Kwa hivyo tafadhali tutulie kidogo. Boss, sawa. Jamani, tutulieni na tusikize tafadhali. Hii ni muhimu sana. Sawa. Tutulie. Sawa. Tutulieni jamani. Haya. Nataka kuambia ndugu zangu, leo nimekuja hapa kuomba, yani kuwaelezea kuhusu mambo ya usenate. Mambo ya usenate, kazi yake senator ni mtu ambaye anaangalia vile county inaendeshwa. Ikiwa county haiendeshwi vizuri, tunakuwa na matatizo mengi sana. Nyinyi kama mliokaa hapa, mnajua tuna matatizo mengi sana. Ukienda hospitali huko kuna matatizo. Ukienda kila mahali, ukienda Jomvu kuna matatizo. Ukienda Ligoni kuna matatizo. Ukija pande hizi za Kipevu kuna matatizo. Changamwe kuna matatizo. Sasa imefika wakati wa haya matatizo kutatuliwa. Kuna hichi chama chetu cha UDA. Hichi chama cha UDA imekuja hapa Pwani ili kuangalia watu sisi tuliokuwa na shida kweli kweli, ambao tumewacha kwa muda mrefu sana. Tuko na senator ambaye yuko hapa lakini hatimizi wajibu wake. Aangalie kwamba fedha zile zinazotoka kutoka huko juu zikifika huko chini kama zinafika. Okay, vijana, hebu tutulie, tafadhalini. Yes, tulia. Kwa hivyo, sasa imefika ni wakati wa kwamba tuweke mtu ambaye anastahili kutuhakikishia kwamba pesa zinafika sawa sawa. Hapo ukiangalia ni watu wangapi hapa wanafuliza? Si watu wengi hapa. Mtu akitaka kukuletea mapeni kidogo na mwambia ngoja nitumie namba nyingine, sio? Haya, sasa kwa nini tusifuate haya mipango ambayo tumepangiliwa kama vile alioeleza profesa wetu? Kwa nini, chunguzeni ni mtu gani ambaye mnataka kumpa kura yenu. Usipeane kura tu kwa sababu watu wanapiga makelele ama kwa sababu watu wanakuja hapa wanawapatia kitu kidogo. Fikirieni ni mtu gani mnataka. Tukifanya namna hiyo, miaka ijayo tutakuja hapa hapa, tutabaki vile vile. Mama mboga atakuwa pale pale anakaa, hakuna faida. Watoto watakuwa hawana shule, vijana watakuwa hawana makazi, watu wa bodaboda watakuwa na mashida tungu nzima. Kwa hivyo jamani, safari hii tufikirie vizuri sana. Tuchague watu walio na maana. Tusichague watu kama wale ambao wako hivi sasa. Wale watu walioko hivi sasa, kweli nyinyi hapa hamuna shida? Si mlikuwa na serikali ambayo iko hapa miaka 10 na hakuna kitu imewafanyia? Kuna kitu gani imewafanyia? Vijana nyinyi mko na kazi hapa. Leo mimi nafanya kazi. Sikizeni, ngoja kijana. Sikizeni, mimi nafanya kazi na mtu ambaye anatoa misaada hapa Mombasa, pale Kibarani. Mimi ni mkubwa wa kusimamia chakula pale Kibarani. Nyinyi vijana mshawahi kufika pale Kibarani? Si mnaenda pale kula chakula kila siku? Mimi ndio mwenye kusimamia pale. Sasa kwa nini serikali yetu, watu hapa wana shida ya maji? Maji mnao shida hapa? Kwa nini hapa Bangalaa maji yana shida? Miaka na miaka sisi tunategemea mtu mmoja kutuletea maji, ambapo tuko na serikali, jukumu lake kulingana na katiba yetu ya Kenya ni kwamba kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana haki ya kupata maji. Kwa nini serikali yetu imetufikisha namna hii kwamba tunategemea maji ambayo ni ya kuomba na ya kupewa kama sadaka kwa mtu ambaye ni muhifadhi? Kwa nini serikali yetu imelala miaka hiyo yote? Miaka 10 tumeajiri serikali. Hii serikali, kiti cha senator, kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile fedha zinazotoka kutoka kwa serikali zinapelekwa kila county kisawasawa.
Kweli, hii kaunti yetu imeletewa pesa za kisawasawa kweli? Kama imeletewa pesa za kisawasawa, tungekuwa na hizi shida tulizo nazo? Kwa hivyo safari hii tumesema tunawapeleka nyumbani. Wakitaka watakwenda, wasitake. Wakitaka wasitake. Tumechagua rais wa kisawasawa. Rais wetu wa tano, Rais Ruto, amesema atatuletea kile kitu anaita hustler fund. Unajua hii hustler fund ikiletwa itagawanywa kutoka huko juu. Mnataka senator ambaye atawasimamia kwamba mtapata hustler fund ya kutosha, ama mnataka senator ambaye atawasimamia utoe kiji hustler fund ambacho itakuwa ni kama cha each government? Kwa hivyo mnataka mtu ambaye atawahakishia kwamba mnapata fedha na huduma za kisawasawa, na kuangalia kwamba wale maofisa wamewekwa kufanya hiyo kazi wanafanya kisawasawa. Angalieni ni senator gani mnataka kumchagua. Senator ni kama polisi wenu hapa kaunti, kuhakikisha kwamba anaangalia mambo ya kaunti yanaenda kisawasawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba safari hii msikubali kudanganywa. Watu watakuja hapa, watawapigia makelele, wataambia nitawafanyia hivi, nitawafanyia vile, na hakuna kitu tunafanyiwa. Miaka kumi tunaona yale. Safari hii tunawapeleka nyumbani, sio? Haya, nikisema nikitaka wenu, wakitaka watakwenda, mtasema ndio? Wakitaka watakwenda, wasitaki watakwenda. Mudiwe Arambe. Huyu ndiye kiongozi wetu ambaye ana nia safi ya kuongoza wananchi wote. Kwa hivyo tusimsahau. Sawa, sio? Haya, asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Haya. Kidogo mimi nataka sana wale watu waliokuja hapa kuanzia saa 8:30 waweze kuwaona wale watu ambao wanaongelesha. Watu wanasema katika lugha ya Kizungu, one of the most important function of communication is eye contact. Sasa wacha sasa ni mwite National Organizing Secretary, kinara wetu ndani ya Pwani kwa masala ya UDA, ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa raia wa Jomvu na kwa nguvu zetu zote atakuwa MP wa Jomvu inshallah. Ndugu yetu Karisa Nzai. Basi ni jioni, tunataka Ruto aone nduru za kipevu. Wapi nduru ya Ruto? Wapi nduru ya Sarani? Wapi nduru ya Amiri? Na wapi nduru ya Women Heads wetu hapa? Alafu kipevu ina wenyewe. Wapi nduru ya hawa ma MCA wa kipevu? Nduru ya watu wa kipevu. Haya. Basi nataka tu tuchukue nafasi hii ni washukuru nyote ambao mumeweza kuja na kuja kusikiza maana ya mipangilio tulionayo katika UDA. Na katika UDA sisi tuna mipango mizuri, na hakuna mtu ambaye anawawazia nyinyi watu wa Mombasa mawazo mazuri kama Sarai. Leo hii mimi nimekuwa hapa kwenu hapa kipevu, na mimi nimeangalia hii kipevu na nikaona vile maneno hiki. Basi baada ya miaka kumi, jamani, simu mjaribu mtu mwingine, simu mjaribu Sarai. Nataka kusikia nini kina mama. Wacha nianze kwanza na wamama. Wamama, si maneno kama haiendi sawasawa, si mnabadilisha? Si maneno ikiwa haikui sawasawa mnabadilisha? Basi kwa sababu ya kiti cha ugavana hapa Mombasa, nataka mumpatie Sarai kwa heshima tu, ili yule William Samoei Ruto akiwa rais kule ajue tuko na watu ambao watafanya kazi.
Nani gavana nani mwingine ambaye ameamua kuzunguka kwenda kuzungumza na kina mama? Gavana nani mwingine ambaye ameamua kutoka kuzungumza na vijana? Tumefanya mambo parewanja, tuone hali tunaweza kupeleka namna gani. Na sisi chama cha UDA sio chama ya vita. Hata ukiona wavulana wanavutana vutana, ni kwa sababu kila mmoja anajitafutia space. Si namna hiyo? Mkiona vijana wanavutana hapa na pale, ni kwa sababu wanataka kuona kwamba wao pia wanajulikana. Na vijana, mheshimiwa gavana wetu, mimi nakuombea Mungu pamoja na senator, pamoja na mawomen rep na wabunge hawa ambao wanataka kuja, tutashirikiana tuone kwamba umaskini ambao umezidi hapa Mombasa tunaumaliza. Umaskini utaisha kwa sababu tutashikana. Na nyinyi watu wa kibevu, tukishirikiana Mombasa nzima, lazima tupige kwa chama cha UDA, ndio ambayo ina mwelekeo. Mwalimu ametufundisha, wavulana tutawapatia kazi, lazima tuwatafutie hawa wavulana nafasi za kazi. Miaka tano mingine hawatakuwa hivi walivyo. Nyinyi wa mama lazima mchukie. Nyinyi wa mama lazima muwe na hasira kwamba hawa watoto wetu ndani ya miaka tano mingine watabadilishwa na watakuwa wabaya zaidi ya vile kama hawatapata kazi. Unafikiri wanarukaruka wakiwa wanataka? Ni kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini kwa mpango wa Mungu na kwa mpango wa vile ambavyo mheshimiwa Sarai yako nao, mtaona vile maneno yenu itakuwa sawa. Ninataka nyinyi mkiwa huko mnaeleza maneno haya ya chama ya UDA, mueleze kwa upole, msiwe na fujo. Sisi hatupigani na watu, sisi haturichani mawe. Lakini tunataka wavulana wa UDA waoneshe kwamba wao wako na heshima na wanawapenda mama zao. Nyinyi wavulana muwachunge hawa kina mama, wasije wakatatizwa hata wakati wa kupiga kura. Wakati kura itakwenda kupigwa, tunawahitaji hawa vijana kutuchungia mama zetu. Sina mnayo, mtachunga kura vijana? Vijana mtachunga kura? Hebu nisikie, vijana mtachunga kura? Na mko na kura vijana? Basi wale ambao hawajachukua waende wakachukue kura. Ndio hii chama ya UDA yetu ipe nguvu. Mko na kura vijana? Very good. Sasa nyinyi msimame ngangari, tukue ngangari pamoja. Wapi sasa tukimalizia? Nataka kusema namna hii. Nataka William Samoei Ruto akiwa mahali alipo ajue kipevu wameamua watapigia UDA. Wapi nuru ya UDA kipevu? Wapi nuru ya UDA? Arande! Arande! Basi Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awalinde. Asante sana. Arande! Wacha leo niombe kitu. Mimi nimesomea masuala ya kisiasa na profesa yuko hapa. Tusikie Simba. Hii hali mlioweka vijana. Tumechoka. Hii hali tuliowekwa sisi kama raia wa Kenya halaiki ya umaskini, ni hali ambayo imewekwa kimakusudi na watu wachache katika hii taifa la Kenya ili waweze kukalia halaiki. Yule aliyotukomboa sisi, Dedan Kimathi wa Shwiri. Sasa nyinyi vijana hapa lazima muzaliwe ndio muwe maumau wapya, maumau wa kisiasa. Dedan Kimathi wa Shwiri alisema, it is better to die on your feet than to live on your knees. Ni afadhali kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi kama umepiga magoti. Na sisi tumesema ile ari ya Dedan Kimathi wa Shwiri na wengine waliotupigania uhuru wa Kenya imezaliwa ndani ya Hustler Nation, kuhakikisha wale mabwenyenye wawili watatu akiweko Kinyata mwanzilishi aloiba halaiki ya ardhi zetu na rasilimali yetu, na mtoto wake aliyetuweka katika madeni akatia kila Mkenya katika deni ya fuliza. Akafanya kila Mkenya awe ananunua maziwa yake kwa bei ghali. Huu ndio ule umefika wakati wa kumwambia enough is enough. Sisi tumwambia kama Ruto anasema, sisi hatuwezi kupangwa. Sisi hatuwezi kupangwa na mtu. Uhuru Kenyatta, mtoto wa Kenyatta, amemwita mtoto wa Moi, amemwita mtoto wa Odinga.
amemwita mtoto wa Mudavadi, amemwita yule watermelon, amemwita huyu mwingine yule Wetangula. Wamekaa matajiri, wamekaa matajiri ili kuwapangia maskini na vile wataendelea kunyonya damu na kunyonya ile jasho la maskini. Na sisi ndio tukasema kama Hustler Nation, tukiwa sisi ni watoto wa maskini, watoto wa mama mboga, watoto wa bodaboda, watoto wa mama ambao wametoka katika hali ya dhiki, sisi tutahakikisha tumekomboa kiuchumi halaiki ya Wakenya ambao wanaishi katika hali mbaya. Na sasa sisi ndani ya Mombasa hatutaki tu wanasiasa, hatutaki tu uongozi, hatutaki tu chama, tunataka watetezi na wakombozi. Na mimi na UDA na wenzangu kina William Ruto na wenzangu kina Aisha Jumwa, sisi tuna imani kwamba sisi ndio wakombozi wa pwani na Mombasa kwa ujumla. Na sisi tumekuja kuwaomba mtusaidie ili na sisi pia tupate nafasi za kuweza kuhudumu, muone mtujaribu ili muone yale tunaweza kuwatekelezea kwa muda mfupi. La pili, hakuna mtu hili vijana wale ambao mnasikiza reggae, hakuna reggae mwimbaji ambaye alileta mageuzi nane ya hii ulimwengu kama Bob Marley. Bob Nesta Marley aliwaambia katika wimbo wake mmoja, get up, stand up. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi, na sisi, na sisi ndio kile kizazi ambacho hakitoweza kuhadaiwa na mabepari wawili watatu ambao wanajaribu kutupanga na kutupangia ili watugawanye kimakabila na watukalie kiuchumi. La mwisho, Mungu atakapotujalia tupate uongozi ndani ya Mombasa County, azma yangu na Hustler Nation ni kushukisha gharama ya maisha ndani ya Mombasa katika siku 100 za kwanza. Azma yangu ni kuhakikisha viongozi wote waliochaguliwa ndani ya UDA wakae chini, tupekue moja baada ya moja kodi zote zinazoathiri bei ya chakula, tuhakikishe hizo bei, hizo kodi tumezinua ili gharama ya chakula.